Safari yangu hileo inatuelekeza katika maeneo ya Mtwapa, County ya Kilifi. Hapa tunamtembelea mwenyeji wetu Silvia ambaye ni msichana mwenye umri wa miaka 29 na ambaye pia ni mlemavu wa kutembea. Kabla ya kumtembelea mwenyeji wetu, mwanzo tunamchukulia zawadi zetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii OJ wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry, Mombasa. Karibu katika safari yangu. Silvia ni mzaliwa wa kwanza katika familia ya watoto wawili na anaishi na mamake katika maeneo ya Mtwapa. Kwa majina naitwa Silvia Mukami wa Mboi. Mimi nimezaliwa Malindi Hospital mwaka wa 1995 mwezi wa 9 tarehe 15. Na nilizaliwa vile nilivyo. Na mamangu alikuja kugutuka kuwa niko na ulemavu nikiwa na miezi 6. Hapo ndipo safari yangu ya kupata matibabu ilipoanzia. Na kutoka hapo nikakaa na hali hii mpaka miaka 5, ndiposa nikaenda hospitali ya Kijabe Hospital nikafanyiwa upasuaji, alafu hali ikawa ni hivi, nikajaribu, lakini nilijipata natumia gari hili la magurudumu. Silvia anasema kwamba baada ya kujipata katika hali hii, alipelekwa hospitalini ambapo alifanyiwa upasuaji katika miguu yake. Miguu yangu ilikuwa haina nguvu, haiwezi simama kwa muda. Sasa ikawa imebidi nifanye upasuaji. Na huo upasuaji ulichukua, nilikaa katika hospitali muda wa wiki 2, ndiposa nikaenda nyumbani. Na nilipoenda nyumbani, sasa nikakaa na lile plaster like 2 months hivi. And then after hapo ikatolewa, nikajaribishwa hizi calipers, but it haikuwa inawezekana. Sasa ikabidi nianze maisha mengine ambayo ni maisha ya kutumia hili gurudumu. Baada ya upasuaji, Silvia anasema kwamba alipata mabadiliko katika hali yake. Nilisaidika kwa sababu niliweza kuwa naweza kukaa hivi chini kwa muda. Na jinsi ninavyoendelea kukua, sasa ndio nikakuwa nina ile nguvu ya kuweza kustahimili kukaa chini. Nilikuwa siwezi kutambaa, siwezi kuongea pia, nilikuwa pia siwezi kufanya jambo lolote. Lakini nilivyofanywa huo upasuaji, ndio nikaweza kuwa na ile hatua kwa hatua. Aidha, Silvia anasema utotoni pia alijipata katika hali ya kubaguliwa kupata usaidizi. Katika maisha yangu ya watoto wenzangu, nilikuwa napenda watu, napenda kila mtu, lakini unajua ukiwa hali hii haungekosa ubaguzi kwa njia moja ama nyingine. Ubaguzi ulikuwa unaweza enda kuhitajisha msaada, kwa mfano msaada wa kusaidiwa kusukumwa, wengine wanakuacha, wengine wanakusaidia. Silvia anasema kuwa maisha kwake hayajakuwa rahisi. Maisha yamekuwa si mepesi vile. Nilipomaliza hiyo upasuaji nikaingizwa shule ya Potrees pale Mombasa. Niliingia Potrees nikiwa na miaka 03. Hapo nilikuwa na miaka 7 hivi. Potrees kulikuwa na madaktari ambao walikuwa wanakuja wanatufanyia assessment, wananyorosha viungo vya mwili
katika ile assessment ndio nikaweza sasa kujuana na watu tofauti tofauti ambao walinisaidia kimawazo pia na kujikubali jinsi nilivyo. Aidha, Silvia anasema kuwa portrays pia maisha hayakuwa rahisi. Kule shule ilikuwa kama kwa mlima, haikuwa flat. So ilikuwa challenge moja ilikuwa movement, challenge ya pili ilikuwa ile kusaidia kufua, kuosha, kujiosha na pia kutangamana na watu haikuwa rahisi kwa wakati ule. Baadaye Silvia aliendelea na masomo yake hadi akamaliza kidato cha 4. Kutoka hapo sasa ndio nilitoka hapo nikaenda Kajiado County nikafanywa assessment kwa sababu nilikuwa nataka kuhama shule nyingine niendeleze na masomo. Nikatoka hapo ndo nilipoingia assessment ya Kajiado, ni ile shule ambayo nilikuwa niingie pale Kajiado, AIC Kajiado, ikawa haikuwezesha mtu kama mimi kusomea pale. Sasa ndo nikasafirishwa hadi Machakos nikasomea pale Masaku School for the Physically Disabled kuanzia class 5 mpaka class 8. Hapo sasa ndo nilimaliza class 8. Na nilipomaliza nikaingia Joytown Secondary School yenye iko Thika ambapo nilimaliza hadi form 4. Sasa ndo nikakuja hapa Mombasa. Mama yangu alikuwa anaishi hapa Mtwapa, sasa ndo nikabidi nikuje hapa nione vile itakavyokuwa. Baada ya kurudi Mombasa, Silvia anasema kwamba maisha hayajakuwa rahisi kabisa. Maisha Mombasa hayajakuwa mepesi kwa sababu yamekuwa magumu kiasi. Kwa sababu mamangu unavyomona hivi sasa kazi zake, hana kazi ambazo ni za msimamo, leo ako kazi, kesho hayuko kazi. Sasa hapo nilipokuja hapa Mombasa nikakaa kidogo, sasa nilipokaa kidogo ndio nikaingia kwa kanisa. Sasa nilipoingia kwa kanisa, for that time yenye nimeingia kanisani, sasa ndio nikaanza kuona mabadiliko kiasi. Silvia hujihusisha na kazi ya uchuuzi. Mimi huwa nauza njugu pale barabarani kila siku. Hapo ndipo ninaposhinda kwa muda ambao nimeingia hapa Mtwapa. Nilianza na kilo 3, lakini kwa sababu zisizoepukika, saa zingine naweza pata faida ya 100, saa zingine 50, nategemea. Kwa kilo moja kwa sasa imepanda, nilikuwa nanunua kilo moja 250, lakini kwa sasa ni 270. Na faida ambayo ninapata ninapotoa those expenses, hasa ninapata ni faida 60 peke yake. Sisemi eti hainisaidii, inanisaidia, lakini unapata kwa muda ndio unapata ile usaidizi. Si eti unapata usaidizi kwa wakati huo. Unaweza tumia kama 100, ama unaweza pata hata hiyo 100 saa zingine umeitoa pale kwa ile stock. Unapata hiki chombo saa zingine kinakata kwenda, ama mvua saa zingine pia huwa mvua inaweza nyesha nikiwa pale kazini ikakuwa ni tatizo, ama kutoka hapa mpaka pale na kurudi wakati wa mvua pia ni changamoto. Huu ndio wito wake Silvia. Ninatamani sana kusonga mbele kimasomo. Kwa mfano mimi ningependa kufanya psychology and counseling department. Na msaada huo wa si msaada wa elimu peke yake, kwa sababu ningependa pia kuwa pia mimi ningependa kupata kazi ambayo ningeweza kushauri wengine ambao wako katika hali kama hii. Mary ni mamake Silvia.
kumzaa alikuwa mzima, lakini si mzima wa hivyo. Maana yake siku anajielewa. Kuja kujielewa sasa after nimemzaa, ambapo alikuwa na mwaka na miezi mitano. Nikaona mshangaza wake moto, alikuwa yani hakai, shingo yako hivi amelegea legea. Sina mtu wa kunipea counseling. Sasa ikabidi nirudi kule hospitali kwenye nimzalia, ambapo ni Malindi Hospital. Waliniambia ni hali ya mifupa tu. Kwa sasa tunasaidia na madaktari mpaka miaka mitatu yote. Sasa kufikia hapo mtoto hivyo hivyo nikawa tu najikaa naye nyumbani hivyo hivyo. Lakini kidogo ya therapy nikaona kuna mahali nimsaidia saidia. Sasa shingo ikawa kidogo imeniniu, lakini kutembea sasa ikawa ni changamoto kabisa mpaka na wale. Wakati sasa amefika kwenda shule, sasa mimi nakaa tu naye hivi sijui nitampeleka shule wapi, nikawa natafuta hizi shule za wakati alifika sasa kusoma. Ndio sasa nikajaribu kuongea ongea na wenzangu wanatoto kama hawa, kaniambia kuna mashule hivi na hivi. Nikaenda nikaanza na ninio, nikaanza na Kilifi. Kilifi kwenda kule nikaambiwa kule haiwezekani, maana huyo mtoto kule ni mbali. Katoka hapo sasa nikaona hakuna otherwise. Nikaenda Portrice, kaenda katafuta shule. Kule nako shule ikawa pia ni hivyo changamoto, kukaa kuna nafasi. Watu wakaniambia niache contract zangu pale, nikaacha. Baadaye sasa ndio nikuja kuona nimepigiwa simu, kaambiwa nafasi imepatikana mtoto wako. Kwa hivyo nilete. Saa hiyo hiyo nikakimbia, wakati huo nilikuwa na uwezo kidogo, nikakimbia nikampeleka. Mtoto akachukuliwa. Mamake Silvia hufanya kazi ya kuuza kahawa mitaani. Mimi kazi yao ni ya kuuza kahawa, njugu, donuts. Hiyo ndio naweza sema ndio kazi yangu kwa saa hii. Lakini saa hii nina changamoto kwa sababu hizo kazi saa hii haziendi, capital saa hii ni shida. Kila tunapata kidogo ndio kukula, ndio kulipa nyumba. Hivi hata saa hii bado na changamoto za kudaiwa nyumba. Hata wenye nyumba hapa wamefanya kunifeva tu. Kwa nyumba saa hii tunalipa 2000. Wacha niseme kwa sahi kazi ni mbaya, lakini hizo siku zenye zimepita kazi ilikuwa vizuri. Kukula, kulipa nyumba, nilikuwa naishi nyumba 3000 na ng'ang'ana hata semutisha hata shilingi. Nimefungulia kazi pale barabarani, kwa ng'ang'ana nalipa nyumba 3000 na tunakula vile tunataka, lakini sahi ni kubaya sahi. Nyumba hata yenyewe ni stress, kukula ni balaa. Mimi ni rafiki yake Silvia, tumeenda pamoja kwa family search. Tuko kwa idara moja ya grupu ya vijana. So nimemjua Silvia kwa kama miezi minane saizi. Toka nimemjua ni msichana mzuri, tumekuwa pamoja tukishuhudia kama wana youth. Nimemwona tu akiwa katika hali ile yenye ako nayo. Silvia nimemjua kama mshirika ambaye tunashiriki naye kwa juu kanisa. Nilikuwa nikimwona pale akifanya biashara zake za kuuza njugu, na pia tukakuja tukaungana naye kwa kanisa. Ndio wakati nimejua Silvia na nimekuwa na interaction naye kidogo, kumuuliza uliza maswali na kumjua zaidi. So hiyo ndio muda ambao nimekutana naye. Na kulingana na ile hali yenye nimeona nao Silvia, kikweli imekuwa ni hali ya kusikitisha. Kwa sababu kwa hasa kwa msichana ama kwa mtoto wa kike kuwa na hali kama hiyo, hata kwa wanaume wengine pia inakuwa ni hali ya kusikitisha. Na kwa wale pia ambao wametazama na wale ambao wamesikia historia hii ya Silvia, pia wako na uwezo pia wa kumfuatilizia na kumsaidia pale wanaweza, iwe ile kidogo anaweza kumsaidia nayo, kile kikubwa anaweza kumsaidia nayo. Dada Silvia pia itakuwa imemsukuma mahali kutoka hatua moja hadi hatua nyingine, kwa sababu hali hapa pia tumeona sio rahisi. Baadaye tulimwachia Silvia na mamake msaada wetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii OJ.
mimi kama mama yake Silvia, nashukuru sana kwa mtumishi OJ, kwa watu wameweza kututumia. Washukuru sana kwa zawadi zenye umeweza kutupatia. Mungu akubariki na uendelee na hiyo moyo. Barikiwe sana, asante. Nashukuru manake ninaona nisishoki, nitakusukuma masiku kadhaa hivi. Nashukuru sana. Wasema asante, shukrani. Asante sana mtumishi OJE. Kuna mahali ambapo umezipunguza kwa ajili yetu zikazidi kuongezeka, na Mungu akubariki na akubariki tena na tena na tena. Kutoka Voice of Victory TV, tunamtakia Silvia na mamake kila la heri katika maisha yao. Nimekuwa msimulizi wako Francis Mandi.